Nasikia upako ya maombi. Sitaki simamishe watu kuendelea kuomba, lakini nataka tusome hiyo andiko. Asante Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huwa uwepo wa Mungu. Sasa moja some kitabu cha Timotheo ya kwanza sura ya 2 mstari ya 1 2 na 3 peke yake. Tuendelee mbele za Mungu. Soma kwa Swahili. Shati sekaka. Timotheo ya kwanza sura ya 2 shati remosa. Soma haraka. Timotheo ya kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza wa 2 na wa 3. Timotheo wa kwanza sura ya 2. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani
zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na usahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Amen. Soma mstari wa 4. Ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Hallelujah. And he's telling Timothy. Paulo anamwambia Timotheo, kitu cha kwanza, first of all, kabla ya mambo yote, I wish and I charge you to make petitions, prayers, intercessions and thanksgiving. Kabla ya mambo yote ni lazima, anasema nataka dua, sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Done for all men. Fanyike kwa watu wote. And for kings. Na kwa wafalme. Those days there were no presidents, but there were kings. Zamani hizo hakukuwa na marais na kulikuwa na wafalme. Today we have presidents. Leo hii tunao rais. We have people in the bunge. Tunao watu katika bunge. We have people who are ministers. Tunao mawaziri. So if Paul those days he told them, let's pray for them. Kama Paulo alivyosema katika siku zile kwamba lazima tuombe kwa ajili yao. All of them who are in positions of authority. Wote walio katika nafasi ya uongozi. That they have responsibility. Wana majukumu. That they will live a quiet and peaceful life. Lazima waombewe ili tuweze kuishi katika maisha ya amani. Hallelujah. So you and me, wewe na mimi, we are the people who are called by God. Ni watu tulioitwa na Mungu. Who are called by his name. Ambaye alituita kwa majina yetu. When we seek him. Tunapomuomba yeye. When we tafuta yeye. Tunapomtafuta yeye. When we humble ourselves. Tunapojinyenyekeza mbele zake. And seek his face. Na tunapoutafuta uso wake. Turn away from wicked ways. Na kugeuka katika njia mbaya. And then God says, I will forgive. Na Mungu anasema nitawasamehe. And I will heal the land. Na nitaokoa nchi yao. I will heal taifa ya Tanzania. Nitaliokoa taifa la Tanzania. I know Tanzania is a land of peace. Najua Tanzania ni nchi ya amani. But when elections are coming closer and closer. Lakini uchaguzi unapokaribia. Even you see the nations around the neighbors. Tunapoangalia mataifa ya majirani zetu. Whenever elections are coming close. Tunapoona uchaguzi unakaribia. Peace is no longer there. Amani hutoweka. People start vurugu. Watu wanaanza vurugu na especially in our nation Uganda and Kenya. Hasa katika nchi ya Uganda na Kenya. And a person who leads prayers. Na watu wanaoacha maombi. I am a intercessor. Mimi ni miongoni ni mtu ambaye anasimama katikati yao. Wa maombi. Mungu wa maombi. I'm called in Kenya, Nairobi, even in Rwanda, even where to pray. Ninawaombea nchi ya Kenya, Rwanda ili Mungu asaidie na kuwaokoa. So that the peace prevails. Na amani iweze kutokea. The peace to reign. Amani kutawala. Hallelujah. Amen. So every time before the elections. Kila wakati kabla ya uchaguzi. Even during elections. Hata katika uchaguzi. Even after. Hata baada ya uchaguzi. We pray. Lazima tuombe. We repent. Lazima tuombe. We repent. Lazima tutubu. Hallelujah. Amen. For the sake of the people and the leaders. Ili kwa ajili ya viongozi wanaotuongoza. Some of you don't know these people were siasa. Miongoni mwetu hawafahamu watu hawa kwamba wanatakiwa waombewe. Watu wa siasa. The siasa people wa siasa, they go to the wachawi to get some. Hao watu wa siasa wanakwenda kwa waganga na wachawi kuomba msaada ili wachaguliwe. So that they are favored to be elected. Ili waweze kuchaguliwa. Tumekataa hiyo kwa jina la Yesu. Amen. I want us to lift up our voice in the next 5 minutes. Nataka tuingie katika maombi kwa dakika hizi chache. Number 1. Jambo la kwanza, we are going to repent. Tunakwenda kutubu. I know they told me 3 points I'm going to share. Ninajua tunaelewa point zile ambazo tunaenda kuombea. Repenting, kutubu, thanksgiving, kushukuru, and even pray for the uchaguzi. Na kuombea uchaguzi. Amen. Amen. So let us start by repenting. Lazima tuanze kwa kutubu. We intercessors, we stand in the gap.
tunasimama katikati. Amen. We stand in the gap and say, Mungu tusaidie. We repent. Tunatubu. We repent. Tunatubu. To repent. Kutubu. Father, in the name of Jesus. Baba yetu uliye mbinguni, tunakuja mbele zako. Baba tusamehe. Tunakuja mbele zako. Watu wanaabudu sana. Watu wanaendelea kwa nyumba za wachawi. Kwa sababu kuchagua. Baba tunakuja sasa. Tusamehe Baba. Tusamehe Baba. Tusamehe Baba. Tusamehe Baba. Baba tunatubu. You are a just and forgiving God. Whenever we confess our sins, you forgive us. You forgive us. You change us. You forgive us and change us. Many want to adini who have gone to the things of Satan. Watu wa dini have gone to worship Satan. Watu wa dini wanakwenda kuabudu Shetani. They can be leaders. Wanaamini hiyo mizimu. They are uongozi lakini ni viongozi lakini they are going in separate. Wanakwenda kwa siri and they worship Satan. Wanakwenda kumwabudu Shetani. They make sacrifice. Wanatoa kafara. They are making sadaka mbele za nguvu za giza. Wanatoa sadaka mbele ya nguvu za giza. Before the uchaguzi comes, kabla ya uchaguzi kuja, these people are now, right now, they are going to Island Pemba. Watu hawa muda huu wanakwenda huko kuomba msaada. They go to Pemba, this is Mozambique. They go to Zanzibar. Wanakwenda maeneo mbalimbali kutafuta msaada ili waweze kuchaguliwa. They go there to do witchcraft. Wanakwenda kufanya kule mambo maovu kabisa. May God forgive us. Mungu tusamehe. May God heal the land. Bwana uokoe nchi yetu. This land should not worship devil. Nchi hii haitaki kuabudu Shetani. It has to worship the true and living God. Kuabudu Mungu wa kweli. Because God loves his people. Mungu anawapenda watu wake. And he wants everyone to get saved. Na anataka kila mmoja aweze kuokolewa. Everyone to turn away from the wicked ways. Kila mmoja badili njia zake mbaya. And they come back to God. Na kuja
of Jesus. katika jina la Yesu. If my people Kama watu wangu who are called by my name walioitwa kwa jina langu humble themselves watajinyenyekesha mbele zake and pray na kuomba and turn away na kubadili njia from zao, their wicked ways, na Mungu atabadili njia mbaya, I will forgive na yeye atawasamehe and I will heal their land. na ataokoa nchi yao. God is forgiving the land of Tanzania. Mungu anaisamehe nchi yetu ya Tanzania. He's forgiving the races. Anamsamehe rais wetu. He's forgiving the leaders Anawasamehe viongozi mbalimbali because of your prayer. kwa sababu ya maombi yetu. Because of your prayer. Kwa sababu ya maombi yako. Because of your prayer. Kwa sababu ya maombi In yako. the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Father, we thank you Bwana tunakushukuru. as we are coming closer to the election period, Kama tunavyokaribia katika uchaguzi wetu. even the campaign period. Katika kampeni pia. This is the prayer I want us to make. Haya ni maombi ambayo tunayafanya. We know that from the beginning, Tunajua kutoka mwanzo the devil is the one who does sin. Shetani ndiyo mwanzilishi aliyefanya dhambi. And whoever sins, kila mtu anafanya dhambi, Kila mtu anafanya dhambi belongs to the devil. Wa Satan. anamilikiwa na Shetani. He belongs to the devil. Kama anamilikiwa na Shetani. But thanks be to Jesus. Lakini tunamshukuru Yesu For this reason. kwa ajili ya kutuokoa. For this reason. Kwa sababu hii, the Son of God, mwana wa Mungu, was manifested, was revealed. Aliyejitokeza kwetu. He came. Alikuja kwetu To destroy. Kuharibu. The powers and works of the devil. Nguvu za Shetani. Hiyo barua ya Yohana ya kwanza. Barua ya Yohana ya kwanza. First John. I want us to read that one as I complete it. My time is over. First John chapter 3. Verse 8. Mwanzo. Kwa kusudi hili, by this purpose, mwana wa Mungu, the Son of God, alidhihirishwa, was made manifested, ili azivunje kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi. Simama kwa miguu. Nataka tupige vita kila nguvu za Ibilisi. Every powers of the devil. Kila nguvu za Ibilisi. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Zivunjwe. Zivunjwe. Amina. Amen. Hallelujah. I don't have time to explain, but let us pray using this scripture. Hakuna muda. Yutafsiri. I have no time to explain. Hakuna muda wa kutosha kuelezea. But I want us to pray. Lakini nataka tuombe. And you say nimekataa nguvu za Ibilisi. Say, I will not work with the devil. Sitafanya kazi na Shetani. I will not commit sin. Sitafanya dhambi. I don't belong to the devil. Similikiwi na Shetani. I belong to Jesus. Ninamilikiwa na Yesu. Now because Jesus came, kwa sababu Yesu alikuja to destroy the works of the devil, kazi za Ibilisi. now is the time. Now is the time. Now, na sasa ndio muda huu. Hallelujah. Amen. In 2025, katika mwaka 2025, this is the year for Tanzania for uchaguzi. Huu ndio mwaka wa Tanzania kufanya uchaguzi. Mwaka ujao ya Uganda. Next year is for Uganda. Mwaka ujao ni Uganda. I am praying and making these prayers. Tunafanya maombi haya si kwa Tanzania peke yake. Not only for Tanzania, but even for Afrika Mashariki. Hata kwa Afrika Mashariki. Unaona vita Kongo, Rwanda, Uganda, Tanzania, nini Kenya. It is not people you are doing. Sio watu wanaofanya hivyo. Because many years ago there was peace in this Africa Mashariki. There were a lot of peace. Amani. Amani tawara muda mrefu sana miaka iliyopita, lakini saa hii unaona uno anazuia uno, vurugu huyo anachukua dhahabu ya mwingine. The devil came to steal, kill and destroy. Shetani alikuja kuiba, kuua, kuvunja na kuharibu. But Jesus lakini Yesu alikuja. He came that we have life and life in abundance. Tuwe na uzima kisha tuwe na uzima. And also he came. Pia alikuja. Hiyo neno tunasoma. He came to destroy the works of the devil. Kuharibu kazi ya Shetani. Nyosha mikono juu na say in the name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila nguvu za Shetani. Kila kazi ya
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. No, even if you don't open there, you just interpret because I'm finishing now. Just write it down. Jeremiah sura ya kwanza mstari wa 10. God told Jeremiah, Mungu alimwambia Yeremia, I have put you as a head over nations and kingdoms. nimekuweka wewe kuwa kichwa katika taifa. As an intercessor, God can position you in Chinyoyo. Like an intercessor, a prayer warrior. Ni kama nimekuweka kama mtu ambaye anasimama katikati, Mtu wa maombi. mtu wa maombi. God can put you in Chinyoyo. Mungu anaweza kukuweka hapa Chinyoyo. To do what? Kufanya nini? To pray. Kuomba, To uproot. kuondoa, kung'oa, And break. na kupanda, To na break. kuvunja, na And then to destroy and overthrow. kuharibu na kutupa. Hallelujah. Amen. So after doing that, after doing the kungoa, Baada ya kufanya hayo yote, then you plant halafu unapanda and build. na kujenga. Now the moment we have been doing vita, maombi za vita, it was kungoa na kushambaratisha kila kitu. Lakini saa hii nataka tupande, plant. To plant, yes. Plant is what? Kupanda. Kupanda na kubuild. In the spiritual realm, in the spiritual realm, I want us to build. Katika ulimwengu wa roho. 1 minute in the name of Jesus. Just plant. These prayers we are making for the peace in Tanzania. Maombi haya tunayafanya kwa ajili ya amani ya Tanzania. We plant peace. Tunapanda amani. Sema amina. We are planting peace. Tunapanda amani. In the name of Jesus. Kwa jina la As Yesu. people are giving thanksgiving, Kama vile watu wanavyoshukuru, may the presence of God reign. uwepo wa Mungu utawale mahali hapa. Then the altar of God stand. Madhabahu ya Mungu isimame. Sema amina. Amen. And the people of God stand in righteousness. Na watu wa Mungu wasimame kwa haki. No going back. Wasirudi nyuma tena. But we are going to stand. Lakini tunakwenda Because kusimama. the Bible says, Biblia inasema the just haki shall live lazima, by faith. mwenye haki ataishi kwa imani. Aha. Piga makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Asante. Niongele makofi, chapa makofi mazuri na shangwe. Vigelegele ya Bwana Yesu. Kila maombi tunafunika kwa damu ya Yesu. Kila mtu anafunika kwa damu ya Yesu. Taifa yote anafunika kwa damu ya Yesu. Na biashara yote anafunika kwa damu ya Yesu. Na uchaguzi tunafunika kwa damu ya Yesu. Watoto na wanadamu wanafunika kwa damu ya Yesu. Wananchi wote na uongozi tunafunika kwa damu ya Yesu. Piga makofi mazuri.